Karibu wateja zangu. Hii ndio guest yangu. Ah, yani mtu gari kali kama yapa anakuja kulilia mambo ya shilingi 5000 showtime. Gari kama yapa mtu unamwambia chumba 1050 na analipa. Wewe gari hili rafiki yangu anakuja kulilia lilia hali zisizokuwa na kichwa. Njoo, sinema. Nikwambia nini kuhusu guest yangu? Amesema show time. Haya, umemwambia nini shemeji yako? Shemeji yangu kwa ni yule? Unijui, si ndio? Simjui, mimi namjua yule wa nyumbani, tu wewe mambo ya kihuni atakusaidia nini wewe? Wewe mke wako nyumbani unamjua? Si naongea naye katika simu. Sasa si ndio huyo hapo? Hey. Lakini unamtafuta nini wewe? Ah, lakini eti pia na unamtafuta nini bosi? Unatafuta nini? Kwa sababu gani wewe unapenda sana kunitia mimi hasara? Kwa nini lakini? Hivi bosi, katika hali ya kawaida wewe umenimoya shari, unamtafuta kwa shari, unaweka mpaka mbinu za kujificha kwenye magari ili uweze kujua biashara nafanya vipi. Nia yako ni kunifukuza. Sasa si bora unifukuze tu kikawaida. Mbari bila daftari upotea bila habari. Wewe nimefanya hivi makusudi. Kwa sababu jana tumeenda kuongea na wewe kwamba sitaki ufanye showtime. Kwa nini lakini? Showtime hazina maelezo. Wala uandike kwenye daftari. Unanitumu mimi tu. Uambie mara ngapi wewe mjinga? Wewe uambie mara ngapi? Pona kwa hivi lakini. Piga wewe, ukichoka niambie niondoke. So piga mimi unanitia hasira. Ngasha wewe piga wewe ni yako, si unaona bosi nikunipiga. Piga wewe, ukichoka kupiga niambie nikatafute kazi sehemu nyingine. Wewe unaniona mimi kapa punch bag mwanangu. So punch bag wewe unakiri. Piga basi, piga basi. Unatoka. Piga basi. Unakuwa kimwili kila siku. Wewe unakuwa kimwili lakini akili huna. Una shida gani? Sio unakuwa kimwili unanifanya na kuwa sugu. Wewe unanipiga sana ndugu yangu, kuna haki za wafanyakazi. Sugu ili swala na alifikisha kwa mama Samia Suluhu Hassan. Wanaume tunanyanyasika, tunateswa. Rais wetu ni wa wanyonge, atamtetea. Wewe mwizi, rais atetei wezi. Jinga wewe. Unakaa kama unaniibia kila siku. Wewe nikikufukuza tena kufanya kazi gani? Hebu jitathmini kidogo. Nikikufukuza unafanya kazi gani? Hebu niambie. Wewe unakuza kahawa wewe? Wapi? Unaweza kuza kahawa? Kahawa. Hey. Yaani mtu kikombe cha shilingi 50 na kusimamisha masaa mawili anamjua Ronaldo, anataka kujifanya anamjua Diamond, sio kauza mitumba kwa shilingi 50 yake upige na story wewe. Hiyo sio nitapigana na watu hiyo. Mkojani. Naam, kapanga. Bwana sikia bwana. Ashaku msema tusi. Imeshatoka. Tusamehane bwana, tuendelee kutafuta riziki bwana. Changamoto tu. Unajua mimi mwenzako sina malezi ya wazazi. Mimi nimeanza kujitafutia na miaka miwili tu mtaani. Mama huyo akipika naenda kula, mama huyo akipika naenda kula mpaka nimekuwa mtu mzima. Kwa hiyo wewe una participate kama baba yangu mzazi. Nilie bwana. Atoka bwana. Wewe umenipita umri bwana. Acha ujinga wako. Kojani. Tutakuja kwa ofisa. Mimi nakwambia. Iwe mwanzo na mwisho. Alafu mkuu, pana changamoto hapa. Vipi? Watu wanasema hivi, sabuni sawa zipo lakini uweke na poda. Oh. Eh, mtu anaoga vizuri mafuta yapo lakini ananuka ukunguti. Hana poda. Poda ya nini? Kuna puru huko ndani? Sijui sasa kama kuna puru, sijui wao wenyewe. Lakini hao ni maoni ambayo nachukua. Hebu toka, mwite shemeji yako ndio. Shemeji? Na nitakuwa nakuja mara kwa mara. Naenda kufuta ziara zangu za mara kwa mara na kusukiza. Wewe na kufukuza. Ziara gani bwana? Wewe sikia nikwambie bwana. Wenzako wana mahoteli makubwa makubwa huko, mahayati, sijui masirina, mamoving piki, makempiski, wamewaamini mameneja wao, wao wenyewe kwa Ulaya huko. Zile hoteli kila nchi ukienda unazikuta weka guest tu waka kana vyumba sita huku vitatu, maji yenyewe ya chumvi, kila siku unafanya una ziara ya kushtukiza. Kwa kipi ndugu yangu tunatafuta donut hapa? Mimi nachokupa kula hichi. Wala zako naamini wale wamesomea, wewe mwizi. Mie? Eh. Wewe shilingi 5500 unapiga piga kelele kwa shilingi 5000. Ai, guest ingekuwa chumba 500 kama uko nilipopataja. Wewe ungekuja hapo umebaki mwae. Unajua nimekuita nini hapa? Ah, sijajua bado mzee. Chani? Ah. Wewe bado ni mtoto mdogo sana. Unahitaji pia maisha. Kweli. Baba yako amekushamaliza. Umri wewe pale sasa hivi anachotafuta ni sio tajiri. Anatakiwa atafute pepo tu. Bas. Mwambie afanye sana ibada. Lakini kwa haya matukio anayofanya ya wizi kuniibia mimi, pepo pia ataisikia. Yaani pepo tazipatia labda ni pepo za Coco Beach, za ufukoni ufukoni mwa bahari. Lakini pepo ya kuingia huko ndani kwa Mwenyezi Mungu kule, yeye hawezi kuipata. Umri ule bado anaendelea kuniibia mimi. Ili iweje?
Asa hapo boss unajua kuna kitu ambacho wewe huelewi. Yule babangu kipindi mdogo mdogo nishakupata historia yake kwamba bibi yangu mimi alikuwaga ni mtu kidogo mazingaombe. Kwa hiyo akamchukua alikuwaga ni mtundu kweli yule babako. Akamchukua akafichaga kwenye mkorosho. Kwa hiyo alipofichwa kwenye mkorosho alivotolewa akawa akili zake haziko sawa na ndio maana ukimchunguza vizuri huko huko hana kichogo. Hana kichogo. Wasoko na kichogo wengi wanakuwa ni mtihani. Mtihani sana. Sasa nataka nikupe dili moja. Kama utakuwa tayari. Mimi nipo tayari boss. Na ukifanikisha. Basi nitakuongezea marupuku yako ya mshahara. Yaani boss wewe niambie chochote. Hata ukisema mimi nimkatai yule asiye babangu wewe. Mimi nakubali mzee. Hapana. Sitaki niseme labda umkatai au kitu gani hapana ila kuna vitu nataka nikukabidhi hii sehemu. Yaani wewe nilikuwa nimepiga mahesabu ya kufunga kamera. Lakini nikasema hapana. Kwa nini simpe mtu? Kwa nini sikupe hii kazi? Baada ya kufunga kamera, wewe ndio uwe kamera. Sisi kamera zipaza kugundua maovu. Nia yangu nataka uendelee kumchunguza baba yako. Kila anachokifanya kibaya hapa kwenye hii roji yangu. Basi nataka uniambie. Yaani hapo ni sawa umechukua mchele, halafu umeurushia kuku wale. Yaani hiyo kazi ulionipa na mimi jinsi nilivyokuwa ninavyojua, yaani ni sawa sawa kabisa. Yaani haina haja ya wewe hata kufunga hizo CCTV kamera. Mimi ndio kila kitu na kuahidi nitamaliza kila kitu kwa sababu hata kuna vitabu vya dini na wasuli pia wanasema umbea ni suna. Okay. Kwa hiyo hata mimi nikiwa napata umbea, nikiwa napata vitu na kuwa nakuletea kwa sababu hata baba yangu mimi anakuwa anazunguruka. Muda mwingine tunakaa kabisa tunapiga madili ya pamoja lakini anazunguruka. Anakula peke yake. Okay. Ukifanya vizuri. Baba yako anatoka unabaki wewe hapa. Mama yangu mimi nakwambia. Sasa hapo kwenye kufukuza hapo simfukuza. Simfukuza. Unajua tu bana raha kidogo umwadabishe. Kwanza ajue umuhimu wa hii kazi. Sawa. Okay. Piga kazi. Napiga kazi boss bwana. Shukrani bwana. Halafu sisi ngo hata ukiona nyumbani labda huwezi kupiga pasi. Niletee boss mimi najua kupiga pasi. Sasa wewe boss gani unavaa shati limejikunja hivi? Sawa. Haina tabu. Sasa back to the business. Rudi kuna. Karibu wateja zangu. Hii ndio guest yangu. Jisikie nyumbani. Sogope karibu mpaka vyumbani. Kuna kitu kiko sawa. Sikubaliani na mahesabu unanipa haya. Si unaelewa? Wewe na baba yako ni wezi. Wewe na baba yako ni wezi na nitawagundua. Na kigundua kama mnaniibia na wafunga safari. Tunaelewa? Hebu angalia sasa. Bili ya mwezi wa 9 ya maji imekuja shilingi 40. Bili ya mwezi wa 10 ya maji imekuja shilingi 80. Lakini mapato ya mwezi wa 9, mapato ya mwezi wa 10 same same. Vitu ambavyo vinafanana. Inakutia clean? Inakutia clean hiyo? Kwamba ina maana huu mwezi wa 10 watu wametumia sana maji. Kwa nini mapato yawe sawa na mwezi wa 9? Huu mwezi wa 10 mzee wangu kuna mzee mmoja na mke wake walikuja. Ni wanene yani kama vibada vya mawakala. Yani ni wanene hata hivi. Ni wanene kwa kweli umeona? Hauwezi sijui wana upalata kila saa wanaingia chooni wanaoga. Kila saa wanaingia chooni wanafukua maji wanaoga wao tu. Sikia. Yani mimi na akili nyingi sana. Wala hamwezi. Najua kabisa hii hapa mmeniibia. Hatuja kuibia mzee, walikuja watu wanaoga kila saa hapa. Haya, ukiacha hii kwenye maji, tunakuja kwenye umeme. Mwezi huu wa 9, umeme hapa tulilipa shilingi 1060 kwa mwezi. Huu wa 10, umeme unakwenda paka kwenye raki. Ina maana watu wanawasha ma AC, mafeni yanazunguruka, lakini mapato ni yale yale. Kuna mteja alikuja na friji bosi. Friji bosi na nusu mtu akaingia na friji kwenye kile chumba. Sasa si wateja. Amekuja kufanya shughuli gani? Amekuja kukalisha mabarafu. Sasa tuwezi kukuibia bwana bosi. Hivyo tu vingine humu ndani vipi najieleza wenyewe mzee. Wateja wako muda mwingine ni wateja hapo hawaeleweki mzee. Hii tunafanya biashara gani? Tanimu, tunafanya biashara gani hapa? Kwa hiyo mimi hapa nafanya biashara kichaa, si ndio? Nafanya biashara kichaa. Nimejenga hii nyumba ni kwa ajili yenu sasa hivi. Kwamba wateja waje, mnakodisha vyumba, pesa mnakula nyinyi kwenye familia yenu. Ni ndugu zangu, ni ukoo kina Samofi nyinyi, si ndio? Ukoo kina Samofi, si ndio? Pesa mnazochukua za mjomba wako. Kwa hiyo unashirikiana baba yako, si ndio? Sasa mimi nishirikiane naye wapi mzee? Okay. Kuna vitu nivitegesha jana ndani. Nenda. Kila kitu kitajulikana kwa sawa. Ndio, ndio vipata.
Njoo vyumbani. Twende vyumbani naongea na wewe. Naongea na wewe na umetulia kama vipi? Pita. Twende vyumbani. Babako yuko wapi? Eh? Babako yuko wapi? Kule nyumbani kwetu kuna vyumba tunavimalizia kule nyuma. Kondo kaenda kununua mabati hivi. Ah, kwa hiyo pesa yangu ananunua mabati anajenga, si ndio? Eh? Eh. Mnajenga kwenu, si ndio? Pesa hizi mnajenga kwenu, si ndio? Karibu wateja zangu. Hii ndio guest yangu. Jisikie nyumbani. Sogope karibu mpaka vyumbani. Indo guest yangu. Guest yangu. Indo guest yangu. Guest yangu. Indo guest yangu. Guest yangu. Indo guest yangu. Guest yangu.